Watu wangu mazee, hii wiki nimepoteza do ufala. Niliingia bet ingine mazee ya kipuzi mbaya sana. So jamaa fulani amekaa kaniambia jo, "Eh mazee, ah nimepata picha fiti jo ya ka elephant kadogo kakinyonya." Ah nilimcheka mbaya. Tangu lini elephant kanyonyesha mazee? Elephant azinyonyesha nangi? Eh, hizo vitu zao zaliwa zina kazi imeingia mogoka straight. Hakuna story ya kuhusha yona elephant kinyonyesha wapi. Akaambia buda elephant unyonyesha. Akaambia uongo. Never. Mimi tangu nizaliwe nimekuwa nikiangalia hii area hapa kwa ada. Hakuna. Nothing. Tafuta picha yote uangalie. Nothing. Never. Akaniambia buda uko willing kuwekelea 2000 hapo. Nikaambia buda wekelea 4. Iko nini? I know what I'm saying. Yeah. Hey. Wadao, kume nyonyo za elephant ziko hapa kama za ngombe. Ziko hapa kama zangu. Episode 2, Stories of My Life, na kama ke, you're rocking with the best. Yeah! Ah, wadao, man. Episode 1, si likimbia jo watu wangu. Ah, mulipokea fiti, man. Hapa naona tukijibamba sana, jo. Ah, watu wangu wa diaspora, finally, maze communication. Communication ili come through. At least, say, tunaweza touch base one-on-one, tunaongea vitu mbili, tatu, maze. Ah, tunafry mbaya. How see you? Yeah, maze. Yo, leo maze hata hakuna hekaya. Tunaingia right into it. Yeah? Twende kazi. Wadau, the year is 2010. Ah, 2010 ilikuwa mwaka swafi. Mwaka mufti. Sema, bim kurugenzi maze amenikaribishia nini? Kakurugenzi maze, mwaka 2010. Bundle of joy maze, mtoto mrembo. Kama babake. Ah. So hiyo inamaanisha nini? Mtoto amekuja pale, familia imeongezeka. So lazima kijana apige grind, man. Kazi inapigwa kama mwizi wa kibeti. Ehe! Inakongwa kongo. Yo, ilikuwa ni hatari. Yo time tuko bado tahidi high pale, mother-in-law pale, lakini kuna a new entrant, if that's a word, into the market. Eh? Mgeni ameingia pale kwa soko, anaitwa nani? Mnet. Yo. Guys. Anybody alikuwa privileged kufanya kazi na Mnet. Yani ukwetu uko kwa show ya Mnet. Ah, mtu wangu ulikuwa umepona. Ayayayaya, mtu, Mnet. Jeshi uko walikuwa na fry. Walikuwa na fry mbaya. Muku chui inacheza kucheza. Jupale wanacheza na nini? International standards mzee. Ah, so kila mzee hata si tukiwa tu ukivima citizen zetu nini. Eh, tunaangalia tumbo gina piga show za Mnet. Tunajiambia, eh. One of these days, man. One of these days. Tutaingia tuizi mayad, maze. Ah. Unaangalia na envy mbaya. Alafu unarudi pale kwako, unaendelea tunawera. Yo! So, okay. Si tuko sawa, tunajiambia ina mambo. Let's keep hopes, dreams alive na hopes. Ikijipa, ijipe. Yeah, man. So, tunaendelea na shughuli yetu tu. One day, wadao. One day. Nimebangaiza tu mahali kwa kibanda, mimi nangojea bana chapatikata ingie pale na marashi ya kuku. Kidogo kidogo maze naona simu. Nikiangalia hii namba, naona ai. Unajua zile namba ukiona tu unaona hii ni ya ofisi, hii ni namba inakaa ya bazaa, inakaa tu ya pesa. 0716560,000. Ah, ukiona namba iko na zero nyingi hivyo unajua hapa tunaenda kupona maze. Hata kama uliko kwa kibanda maze unakauka, mannerisms zina change maze, unaingia dimina ya Hilton teketeke. Johnson kaamua, wacha nisikie nani huyu. Abel Mutua speaking, how can I be of assistance? Wakurugenzi, sauti ilitoka upande huo mwingine wa studio. Nilifry. Nilisikia tu sauti nyororo imetoka huko. Yaani sauti nyororo inaweza funga geti. Mresho huko akadai,
Hello, am I speaking to Abel? Yes, please. My name is Rispa. I'm calling you from Mnet MultiChoice. Yahoo! Now, the call I have been waiting for all my life. Ndio hiyo. Lakini kabla niwaambie ni nini niliambiwa, kula pause. Turudi nyuma kidogo to a week prior. Au sio? Wakurugenzi, 1 week before that phone call, kuna kitu ilikuwa ina happen in the country. In fact, wachana na 1 week before. Turudi nyuma kitu kama 3-4 months before. Mnet walikuwa na show Nigeria, inaitwa Comedy Club Live in Lagos. Lagos iko Nigeria, West Africa. So basically, ilikuwa ni show ya comedy. Wanachukua wasanii wote wenye wako West Africa. Nigeria, Ghana, Togo, Benin. Yani you name it. Wanakama wanapiga mambo yao pale kwa show. Watu wanafry. Sasawa, sasawa. Show ilikuwa imeshika deadly. So mse moja, akakama, yini kuhema. I need gym. So mse moja akakam na idea very brilliant. Akasema, since hii show inafanya vizuri sana hapa West Africa, situikimbize East. East nasikia kuna mababa mbaya sana. Mnaona aje, idea mufti, twende kazi. So take, Comedy Club Live in Lagos, ikaanzishwa East Africa, pale pwani, ikaitwa Comedy Club Live in Mombasa. Of course, the who is who in East Africa walikuwa, wanaingia pale maze, wanapiga mambo yao. Fire upon the place. One time, ikafika wakati wa mkurugenzi fulani anaitwa Kajairo. Kufanya nini? Kugress show. So Mnet wakamvutia, wakamambia, yo, Jairos, we ni baba, wewe ni atari. Do hivi, tuko na show imekam, inajita Comedy Club Live in Mombasa. Ukitugressia hiyo show, tutanwise mbaya sana. Jairos akamwambia, haina mambo. Hapa tu Mombasa, tunafika teke. But of course, niko na demands kidogo hapa na pale. Yo, mnajua mimi ni big deal mazee. Mimi kwa ma veteran, mnafahamu niweke pale. Bana, mimi tulianza hiki tu na kina Churchill, nani, akina Redix. So, mimi ni baba bana, kivyake. So, sitembeagi peke yangu. Mi niko na mbogi jo, niko na manager pale hivi, niko na stylist wangu pale nini. As in, niko na kakikosi kangu, kenye siwezi kuja bila au. So, kama mnani transport kule, wekeni pia slot kama ya mtu tatu hivi. Wafikishe huko tupige mambo mufti, bas, sisi turudi. Mneto kawambia, Jairos, come, tubonge kidogo tu. Iyo idea yako, kali, tunapenda. Tunapenda sana. Hii, lakini kuna kaishu bro. Pale kwa budget. Budget ni noma. So mazee, hapa tunaweza kusafirisha wewe peke yako. Come, piga hii kitu. Baidi ni kaa 3 days tu. Moja ya kusafiri, ya pili ya kupiga. Hiyo siku ya tatu, unarudi mtaa. Chap. Mazee, piga, ondokea. Awe tengeneza pesa yako mazee. Jairos akawambia, yo maze, mna niweka position mbaya, ama boy wangu nimetembea nao bana tangu nianze. Sasa inakuwaje wakati deal bigi mekam, juu nini ni wabigi, Mnet nini si wadogo, nini wabigi. Ebu imagine yo conversation nikiambia maboy wangu maze, yo, kuna deal bigi mekam, lakini, itabidi mbaki jo. Maze mna niweka position mbaya jo. Fanyeni hivi, okay, hata kama si watatu, bebeni hata wawili, maybe, uwe mwingine tutamlipia. Unajua, atuwezi kwa sanamu, na tukutane katikati jo, nyinyi tuweni kitu, sisi tuwe kitu, watu wa fry maze. Mnet wakadai, yo, okay, do hivi, but atu promise kitu, wacha tuonge kesho tukupatie feedback vile itakuwa. Ikakuwa sawa, the following day, wanamcall, yo, niaje? He, hapa maze megonga ukuta. Joy itabidi tu kampeke yako, ambia wasi wori, ni chap. In fact,
ndio hata wasikumiss sana tutapiga na wewe episode utafika hivi the following day upige kipindi yako urudi immediately yani ndio isikae ni kama uko nje sana unaonaje hiyo Jairo zakaambia yo wadau itakuwa tricky jo hiyo kusema ukweli that's a deal breaker for me kama mbogi yangu haiendi wadau hata miskuji izeni jo najua mmejaribu sana najua sasa hivi anzeni dakika la salama nafaa kwa nikisafiri kesho lakini yo imekwara so jo story it is what it is ladies adios muchachas tutazidi peace wa jamaa kajiondoa he Mnet ndio hao sasa wamebaki pale wanashindwa yo hapa tutakachezaje kutaendaje mzee umse alikuwa nafaa safiri kesho Kesho show inafaa ishutiwe na hatuna msanii. Hey, hey! Crisis meeting. Take. Watu wamekutana wapi? Boardroom. Sasa ni deliberation. Okay. Ni nani anaweza replace huyu jamaa? Eh, hey, na Chachi hapana. Chachi, eh, hey, Chachi lako busy daily. Eriko mo no. Eriko tuko na episode yake special. Eh, hey, hey, nani sasa? Hiyo harakati wakiwa tu pale ma brainstorming. Mzee mmoja akakumbuka kitu. Wadau kumbukeni hii ni 2010. 2009, mkurugenzi Churchill alikuwa amekamapa na show inajita Top Comic. Eh? The search for the next big deal ikifika ni Matters Comedy maze. Kijana mpole hapa wa Kibera, alikuwa amewakilisha huko maze, tukafanya mambo mbaya sana. One guy kwa boardroom akakumbuka, wait. Last year tukifanya wale wasio kifanya Top Comic, kuna kijana alikuja namba 2 ya. Huyo kijana mnamjua huyo? Rispa, ule mwenye alipiga simu, akasema, say no more, huyo jamaa namjua. In fact, anafanya kazi na kazini yangu, pale Citizen TV. Unaweza mreach? Of course. Pigia huyo kijana simu, mwambie kesho wapande ndege bana, tukutane wapi, tukutane Mombasa. So, the following day, asubuhi, ngware sana, ndio simu inaingia. Mimi niko kibandani pale napiga breakfast yangu, maridadi, nijipatie shughuli. Simu ya Rispa Mudhamia. Hapo ndio story yetu ilianzia. So kutoka hapa tunaweza endelea sasa. Correct. So simu imeingia. Rispa ananiambia, Abba. I'm so sorry bana, I'm calling you on such a short notice. We're supposed to be flying someone to Mombasa today. Unfortunately, vitu hazijaenda fiti. So maze inabidi fanya nini? Inabidi tu pige replacement. Sai hata kwa tembe, najua hawezi make ile ndege alikuwa aende nayo. But, tukiunganisha mikakati, tufanye miradi 1-2. Unaweza fika Wilson Airport teke ngori? Of course! Wilson, hata sai nikikimbia ndafika, mguu. Yo, what do you mean? Akaambia, very nice. We're looking for a plane. Jusai maze kupata ndege sai short notice ni noma. As soon as we get it, I'm giving you a call. Sasa. Kaniambia maze bro, aki na usini yangusha aki. Wewe, you are my last hope. Maze uki niyangusha, yo, ata sijui tutafanya nini. Kaniambia man, Rispa, say no more. Why? Because I got you. Wadao! Yo. Yes, ata sikuambia wase, niliambia watu wawili. Bimkurugenzi na Philo. Nikaambia Philip fanya hivi. By the way, my life has changed. Nikiwa Mombasa, nataka unitafutie nyumba mahali wako na majina 2 za kizungu. Yeah, Lavington Green, Riverside Drive, Valley Arcade, uko kwa watu wako na pesa. Yeah, wacheni waambie kitu wadau. This take it to the bank. True story. Haijalishi uko na pesa kiasi gani. As long as unaishi mahali kuko na majina fani, ati unaishi Kingero, Gekambura. Haijalishi wewe ni billionaire, automatically CV yako inaonyeshaga wizi mahali. Yeah, thagari, wizi. True story. Iko kwa kitabu ya Social Ethics, Form 3, page 36. Enda uangalie kuna mpaka diagrams. I kid you not. Hey, sasa maze ikakuwa ndo hivyo maze. Mimi niko on standby. Nangojea tu simu ya Rispa iniambie, yo, toka. So mimi nime chill pale mtaa maze, nategea simu ya Rispa. Yani hata simu itoki kwa mkono. Just in case, unajua unaweza blink mara 2 upate missed call. Staki hiyo mambo. Hey, kidogo kidogo. Lili. Nangalia. Net. Rispa Mudhamia. Yo. Toka. Toka. We have found a plane. Toka. Say no more.
kwa haraka haraka, weka t-shirt mbili na nini, hakuna trouser tutabadilisha tukirudi Nairobi. Teke boda boda mpaka wapi? Wilson Airport. Fika Wilson mazee, napata washafanya mambo yao huko, Mnet walikuwa shaka cheza. So mi kila place naingia wanani, oh, Abel Mutua, ya, pita, go, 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 enda. Eh, nashindwa kwani, what's happening, yo? Ni kuenda tu, yo! Ah, nimepita, nimeingia pale sasa kwa, ni kuko karibu na, inaitwaje hiyo, hiyo place ndege upakiwa. Naingia huko hivyo mazee na shanga, ah, okay. Nafuata tu jamaa amevaa kile ki reflector jacket. Nashindwa. Wait. Kwa nini niko solo? Mbona sioni kikosi? Jamaa ndio hao sisi. Kidogo kandege kakafunguliwa castles. Wa! Akaniambia buda, shukrani sana. Ingia hapo kimbieni. Wait. Ngoja. Sioni mse mwingine hapa. Ya, ni wewe peke yako. What? Yeah. What now? Mnet, wali haya ndege mzima, wapeleke kijana wa Kibera, Mombasa. Ah, mimi amniambi kitu mimi. Ah, no. Yo, nilingia kwa aircraft, maze. Niko solo, tulikuwa mtu tatu kwa hiyo ndege. Mimi, air hostess na pilot. Acheni, naona hii uongo itanipeleka mahali. Acheni tu niseme ukweli. So what happened, wadau? Ni hiyo airline ilikuwa na ndege fulani tayari, iko wapi? Iko Mombasa. Haikuwa na wase wengi sana, ilikuwa na kaumati ya mtu 15 hivi. Unfortunately, ika develop a mechanical breakdown uko Mombasa. So, wase wa airline waka call Nairobi, wakasema ni aje, tumeni ndege ingine small, tubebe hawa wase wamekwama hapa, tuwalete wapi Nairobi, sababu hii kitu kufixiwa ita take time. So, mi nilikuwa actually naenda na ndege ikiwa Kerae, ndio... Okay, watu wa Runda. Kerae ni empty. Kama hizi matatu za Muthai za Githurai, mshaiona inakimbia kwa highway ikiwa empty mbio sana, ndio ifike town, iokote squad wakuje nayo. Sasa ikienda hivyo empty, hiyo ndio Kerae. Tuko pamoja mpaka hapo. Very nice. So, si tukaingia pale Kerae, ndio tuende tufike wapi, Ukunda Diani, mimi nishuke niende hustle zangu, wale wanakuwa rescued waingie kwa ndege nimekaa nayo, pap, waletwe wapi? Nairobi. Wadam. Private jet manenos. As in, nikitaka naweza kaa kwa ile kiti, Yani, ilikuwa pale very intimate. It was so intimate, mpaka air hostess akuwa anacheza na ile comms. Ile mabibi na mabwana, karibu ni... Alikuwa anakaa mpaka kwangu straight, ananikalia kwa lap, ananiambia, hey, big man bazo. Una need kitu yote, trust me, neza come through. Okay, I lied. Wacheni tuseme ukweli. Tulikuwa wagenge kwa hiyo ndege yaki. Uwezi jua pilot ni nani, hostess, flight attendant ni nani, mgenge ni nani. Yani, ilikuwa ni ngori mpaka, unachiki vile kwa ndege wasewa wanapewa snacks. Flight attendant anakamiki na katroli. Coffee or juice. Hakukuwa na hiyo. Nilitisha snacks hapo pilot akanitolea njugu kwa mfuko. Shika brave. Nilikuwa na chana gomba jana bana nikaba. But it was the best ride of my life. And that, my people, was the very first time Mkurugenzi Abel Mutua was ever on an aeroplane. Mtu asijaribu kunicheka, nimeangalia statistics. Zinasema only 5% of the world has ever flown. Only 5. So 95% msijaribu kukaa ni kama mnataka kunicheka. Yo! So sisi hao teke, tumelandu wapi? Diani, pale Ukunda. VIP treatment, kidogo vani mekuja pale, wameshika jina yangu hapa, Mkurugenzi? Mkurugenzi? Mkurugenzi, ni mimi uyo, oh, it's you, come, let me help you with your luggage. Kuna luggage, ni t-shirt mbili na nini? Nikaingizo kwa van. Sisi yao, mpaka kwa 5-star hotel pale Diani inaitwa Neptunes. Hizi ni vitu na experience for the first time, you guys. The first time. Siniliwambia mimi maji ya shower nilioga nayo mara ya kwanza at 22. So here, 2010, I was 24. Na experience life at its finest.
Kwanza naingia hivi Neptunes wananipiga tag. Pa! Ah, nashindwa tag ni ya nini brother? Oh, sasa hii tag ukiwa nayo unaweza kula anything at any time. Basically uko on full board. Naweza kula anything at any time. Oh yeah, absolutely. Yeah. Imelipiwa. Anything we saa 6 usiku ukisikia unataka tu kukula kaimati, samosa, piga tu simu tunaleta. Naweza kula anything anytime. So unataka kuniambia hata ningekuwa askari wa traffic naweza kula hongo na nikiulizwa nionyeshane hii tag? Yeah. Nariasi hiyo joke ikitatu ba. Anyway. Yeah. So ikakuwa ndio hivyo maze. Ah, mimi pale ni raha mstarehe. Na ngoja kesho yake niende niue nini? Niue sinema. Oh, the following day kaingia maze. Watu wanakimbia kunifanyia mambo. Mkurugenzi kama. Oh, sit down. Oh, makeup. Oh, wardrobe. Oh, nice. Ah, when uko tayari? Some water nini? Tunataka uende pale represent East Africa to the fullest. Wewe tumakutambua. Tulikuwa na top comic. Big man bazoo. Hey, so ikakuwa ndio hivyo maze tuka. Hey, maze stage kaingia kupiga kama mwizi wa kibeti ili nyoroshwa mbaya. Deadly, nikajua hapo nimepeperusha bendera ya East Africa. Mimi, my work in Mombasa is done. Nani aliingia after mimi? Mzee mzima kutoka Nigeria, Basket Mouth. Ningetaka sana kuwadanganya ati aliua. Oh, alikwea. Au, alikwea mlima mbaya sana. Kumbe watu wa Diani, I guess jokes za Nigerians. Ilikata. As in, it was so bad, nilishindwa kuomba Basket Mouth picture. Sina picha, na tulikuwa pamoja. But hey, it is what it is. Saa zingine inakubali, saa zingine inakataa, man. Yo! So tukapiga mambo yetu, nikamaliza, na mzee mzima akarudi tena na chartered flight. I lie. Nikarudi sasa na ndege ya Mbogi. Yeah, mpaka Nairobi maze. Wow. It was a beautiful experience, man. Ah, hiyo I will never forget. And that, ladies and gentlemen, was my first time on a plane, my first time on a 5-star hotel, and my first time to kill an international show in a 5-star deal. And that, ladies and gentlemen, was the first time. Huyu anajua kizungu hapa na kwa nyumba tunaishi Kiambu, hakuna hata barabara. That was the very first time I was on a plane, I was in a 5-star hotel, and that was the very first time I killed an international show, man. Yo. Whew. Hatari. Ah, wadao. Ah, leo, wale wanasemaga kipindi ni fupi, ya leo mefry. So leo mefry. Leo mefry, mbae. Hey, maze, yo. Hey, shukran sana juu ya kubangaiza na mimi hiyo idhaa yote. Good news. Kuna kitu ina make a comeback next week. Iko mtu wako na clue ni nini? Wanna guess? Huh? Kuna mtu amesema young and stupid. You are right. Next week itakuwa packed deadly. Monday tutakuwa pale na Stories of My Life. Wednesday tutakuwa na Young and Stupid Season 2. Mtapenda. Alafu on Saturday kama dawa Celebrity First Encounters. Although hiyo Celebrity First Encounters ya Saturday wadao itakuwa ya mwisho. Not forever. Itakuwa maze time fit ya kuenda break. Yeah. Wacha tukule pause kidogo tu kwa hiyo Celeb First Encounters, then of course tutarudi bigger and better kama K. Sasa yeah, but kabla nifunge kabisa, kuna kijana yangu pale anaitwa nani, kijana mkonde huyu, alifanya mambo pale February na mumeimba mukasema oh hii kitu ikuje YouTube. Say no more. You know why? Najua mumeisema mta. So maze, inakam YouTube, it's a 4-part series starting on Monday. In fact, ndio yo. Ni huku ama ni huku bel? Ni huku. Ndio yo. Poster ndio yo. Ratiba yote iko hapo. Imtafry. Ah, kijana aliua cinema. So for the next 4 weeks, prepare to get your socks knocked off, you guys. Hey, itakuwa fire kuruka maze. Dear story maze, nawapenda sana wadau. K.
kama unasikia bana stories za mkurugenzi zimekushika mahali, unasikia uko lifted kidogo, you know what to do. Cheza kama wewe, namba ya mpesa ndio hiyo, namba ya till ndio hapo pale, tusukume injili, au sio? Shukran sana wadau, nawapenda mazee.